Ladies and gentlemen, what you are about to experience is a brand new vibe. Test, test. World. This is Mambo Mseto. EM Tuva. Check it out. Call me Willie M. Tuva. Radio Citizen. Mseto. Number one. Right, katika round ya tatu na mwisho wa Mambo Mseto. Zazi Willie M. Tuva kwenye show mbo ni moto. Siko peke yangu kwenye show. Leo nipo na ule mkali wao wanamuita Kevo K-Force. Kama kawa, kama dawa, number 9 ndani ya nyumba, you know what it is, man. Yeah. Na kama kawaida unajua jinsi ambavyo tunaanza kwenye Mambo Mseto. Hiyo kabisa. Yeah. Tunaanza na freestyle, yani unapiga mistari kama kawaida. Ndio hiyo basi. Beat ikiwa inakuhusu ndio hiyo hapa. Ah, twende. Yeah. Kama kawa ni K-Force, kama kawa talanta hakuna kuforce. Yeah, kama kawa na kuanga base. Kama kawa ni rat race. Kama kawa tunaibiwa bado na wase wenye wana vitambi na wenye wana. Kama kawa metaphor kibao, mini striker. Kama kawa natinga mabao. Kama kawa tucheki na wao ni ma stranger, itabidi wamerudi makwao. Kama kawa nadai mathao, jumada bado anadai kibima na hao. So kama kawa naroga kama mkao. Kama kawa position nadai fao. Kama kawa nina watu adio faro. DJ cheza loko la chana na makaro. Yeah, number 8. Ujumbe umeupata mtu wangu Kevo K-Force. Round 3 Mambo Mseto. Okay. Najua watu wengi wanasubiri kwa hamu sana kuweza kusikia project mpya ya Kevo K-Force. Lakini pia ni vizuri kuweza kujua kitu gani ambacho mshikaji amekuwa akifanya kwenye projects zake za kabla. Kama kawa. So hiyo hapo ndo tutatangulia kwanza kwa kuweza kuizungumzia. Ya, umekuwa kwenye mishemishe gani? Nimekuwa manzee, nimekuwa ndani ya studio kama kawa manzee. Unajua hii rap ni kazi sasa. Yep. Ishage ukandio kazi. Kwa hivyo nimekuwa kwa studio. Nikijaribu kuwa kon the new CD. Aha. yenye nitawajulisha inaitwa vipi. Lakini si kabla tuongelee ya leo sasa. Aha. Kabisa, but nimekuwa mle ndani, nimekuwa nafanya collab moja mbili pale. Nimefanya na Smalls Lethal kwenye album yake ambayo inaenda kutokea very soon. Zipo kazi pia ziko jikoni pale na Lon John, umemuona hapa awali. Pia najaribu ku come up na my record label inaitwa Number 8 Music. Okay. Najaribu nione kama naweza nas wasanii wale wachanga kama mimi vile nilivyolewa na wale wasanii wengine wakubwa wenye walikuwa mbele yangu. Kama nani alikulea wewe? Niambie mtu mmoja ambaye alikushika mkono akakuweka hapo ulipofika. Jamaa walinishika mkono mimi ni kama kina Zakaa wale. Naweza sema jamaa kama kina Abbas wamenishika mkono. Chiwawa. Chiwawa ni kakangu mkubwa yule. Bambua amenishika mkono pia. Kwa hivyo hizi ni shukrani narudisha hapa, yani ni vile tu sijasema asante. Kwa hivyo ni shukrani narudisha. Aha. Na pia mimi ningependa kufanya the same. Ningependa kufanya hivyo hivyo kwa wasanii wale ambao naona wana kipaji kama mimi lakini hawana ile exposure ama hawana ile ile morale ya kufanya kenye wanafaa kufanya vile wanafaa kufanya. So at the end of the day nime come up na hiyo Number 8 Music yangu, najaribu nione kama tunaweza pata more Kevo K-Forces, more Octopizzos kutoka kule Namba 8 nyumbani kwetu kule. Okay. Yeah. Baadhi ya wasanii ambao umewashika mkono na kuweza kuwafikisha walipofika labda ama umechangia kuweza kuwafikisha walipofika labda ambao una celebrate kuna mafanikio yao ni kama nani? Baadhi ya wasanii mimi nafurahi nikiona wakifanya kazi njema ni Calligraph. Calligraph ni kakangu mdogo nimemmentor. Octopizzo pia ni kaka yangu, siwezi sema ni kakangu mdogo lakini ni kakangu, tume come up pamoja lakini pia yeye nimemmentor nikamsaidia vile anavyoweza kuwa msanii bora kimistari yani unanipata. Wapo wengine wachanga kule mtaani ambao niko sure wana look up to mimi, kuna pale Slavi Namba 8, kuna Judah King yuko pale ndani, kuna kijana Virus Chipukizi anakaa mtamcheki mambo mbaya sana. Kuna Kibera the Mistake pia anakuja yuko nyuma. So kuna a host of artists yani kutoka Namba 8. Unajua Namba 8 hatujakuwa kwa hip hop scene sana. Hip hop imekuwa ni Eastlands mostly unanipata. Pale uko fulani Maumau huko K-South wale unanipata. So Namba 8 naweza sema sisi ndo wale wasanii wa kizazi kipya wa hip hop pale Namba 8. Mimi Octopizzo na wengine ambao sijawa mention. Alright, biggest misconception ya Namba 8 ama Kibera ni gani? Biggest misconception ya Kibera is that watu wengi ukimwambia unatoka kule kwa slum yani ukimwambia mimi nime grow up pale Namba 8 Matopeni kijiji
mtu anakubeba, anaona maybe ile intellect yako haijafika mahali fulani ambapo inafaa kuwa kwa sababu umetoka mitaa ya mabanda and what not, but ni simple, si wote tumepitia maisha yale yale, tunaweza sema si tumeona challenges nyingi kidogo kuliko wengine, but at the end of the day mi nafikiri ni hizo challenges ndo zimetufanya tumekuwa what we are right now, si ndio? Yeah. Najua ukikosa kitu ndio unatafuta njia ya kukipata. Aha. So mi nafikiri misconception kubwa ambayo watu wako nayo ya Kibera ni jamaa they are just hood guys, unanipata, ni wahuni majamaa mtaani, lakini hapana, jamaa pale tuna jamaa wenye ni scholars, pale ndani kuna jamaa wenye ni pilot. Mi mwenyewe si ati sijaenda shule. Aha. Tumepita shule kule, tumesoma na bado tunaendeleza kipaji, unanipata. Okay. Kwa hivyo pale ndani ya mitaa kuna jamaa wengi sana ambao wako na so much to offer given the chance yani. Okay. Kabisa. Darasa la madawati limekufunza nini? Darasa la madawati. Darasa la madawati limenifunza kuishi na watu tu. Unanipata. Mimi pale shule mimi the most, cause naweza sema education tunapata wote tukienda shule. Lakini mimi kitu nimelearn shule the most ni ile kurelate na jamaa wengine ambao watoki kwa background kama yangu. Unapata mimi nilikuwa nasoma shule ya bweni ile. So nikienda kule na nakutana na jamaa wengine ambao hajatoka slum kama mimi. Nashangaa, kwa hivyo pia kuna pande nyingine na watu wengine ambao wanafikiria tofauti kidogo kulingana na vile mimi nimelewa ama kulingana na pale penye nime grow up yani, ama pale nimekuzwa pale mtaani. Okay. So shule, darasa ya madawati. Darasa ya madawati imenifunza ile kuishi na watu na kukua na undugu ule. Okay. Kabisa. Taaluma gani ambayo umeisomea? Nimefanya international relations na bado nimefanya political science kidogo. Okay. Kabisa. Ukisomea hayo masomo kwa sielewa, labda malengo yako ni gani, una achieve vitu gani? First of all, Kenya nilisoma kwa shule, being an artist imefungua macho yangu sana kwa dunia yani, na vile ambavyo tunaiangalia. Kwa masuala kama ya siasa yale, unajipata kwamba unaweza make more informed decisions na pia unaweza fundisha moja mbili tatu kwa wale ambao waelewi vyema. So mimi kama msanii mimi uchukua pale ndani kwa yenye nilipata kwa darasa la dawati hapo na apply hiyo kwa muziki yangu kidogo kidogo. Sisemi ati sasa ninakuwa like a political artist ama ninakuwa like, kama tuseme ningekuwa nimefanya science nitaimba juu ya science. ni ile understanding kidogo tu ambayo ninayo, nikiona kuna jamaa wanahitaji ni lazima itakuwa kwenye mistari size yake. Lakini okay. Kibira imekufunza nini? Kibira imenifunza kwamba foundation yako haijalishi, ni wewe mwenyewe ndio utajua vile utakavyojenga nyumba yako. Kutoka pale kwa mtaa imaanishi kwamba like umeishia hapo. Huo tu ni mwanzo yani. Na nipata, so ile depravity ile, ukihitaji kitu na hauna namna ya kukipata, utawork 10 times harder kuliko ule jamaa mwingine hadi upate hicho kitu. So kuna jamaa wengine wanajipata wameanguka ule upande mwingine wa sheria. Lakini watu kama sisi tunajaribu tu kukuza kipaji ambacho tunacho yani, tuone kama tunaweza make the next step. Tuwe the next Professor J pengine. Ama tuwe the next Mike Sonko, unanipata? That's what's up. Tungependa pia tufikie pale, kwa hivyo ni kukuza kipaji tu. Okay. Yeah. Mambo Mseto round ya tatu, mtu wangu umemsikiliza maneno ya busara sana, maneno yenye hekima kutoka kwa msanii ambaye anafanya hip hop, na mzungumzie Kevo K Force akirepresent namba 8, proud to be representing namba 8. Unajua tu wengi sana wao ukitajua namba 8 unashindwa pale wanakaa washikaji fulani hivi ambao labda maisha yao ni kiwango fulani. Bataja nikwambie, Kibira imetoa magwiji, imetoa watu ambao wapo katika taaluma za juu sana, imetoa watu ambao wana ubunifu sana, imetoa watu ambao ni wajanja pia sana, imetoa watu ambao ni matajiri sasa hivi sana, na pia ni sehemu ambao pia inakaa watu wa kila inaitwaje classes, kila class yani. Kabisa. Class yeah. Zipo classes zote ndani ya Kibira kama unajui. By the alikuwa yule rais wetu wa kitambo Moisi alikuwa anaishi pale kule. Actually kujepo. Man, the former president of Kenya, rais aliye ni kustaafu au amestaafu. Rais mstaafu Moi. Daniel Toroitich arap Moi ni jamaa mtaani. Kibera namba 8 anaishi pale pale, ambassador wa France. Habari ndio. Mzima anaishi pale pale Kibera. So French embassy iko
Kibera. Habari ndio hiyo. Kabisa. So usidunishe Kibera mtu wangu. Mambo Mseto kama kawaida ndipo tunapopangazia Kibera tukiwa na msanii ambaye ana represent that area ikiwa ni katika round ya 3. Usiondoke. Ndio huo. Mzigo umeshatua bandarini. Yeah, mzigo umeshatua bandarini, umeusikiliza. Kama kawa, kama dawa. Alright, so hebu nigusie mbili tatu kuhusiana na hii ngoma hapa kama kawa. Yeah, hii ngoma ya kama kawa ni self explanatory tu, yani naongea about naongea juu ya vile vitu hufanyika huku Kenya na mitaani ambavyo tunaona ni kama ni kawaida. Vingine ni vizuri, vingine ni vibaya, lakini ni vitu ambavyo hufanyika kama kawaida kama kwa mfano utapata tuna viongozi ambao hatujali, unanipata? Wanajali tu juu ya pesa na pia wana ubinafsi kidogo na utambi wao. Na utambi wao, wanajali tu juu ya maslahi yao. Unaona, hivi ni vitu ambavyo sisi tunaona ni kama kawaida, lakini ukiangalia nchi zingine jamaa wanaweza shindwa, kwani kipi kinachoendelea huko kwenu? Utapata kuna pengine huko kwa relationship yako ile, uhusiano wako huko na ule mke wako ama yule mrembo wako. Unapata we unamchezea, yeye anakuchezea pia na mwingine. Hivi ni vitu ambavyo sisi tunaona ni kama kawaida, lakini kwa wengine ni si vitu vya kawaida vile. Very true. So hii ni ngoma ambayo inaongelea tu vitu vya kawaida kama hivyo. Unapata mnaona msanii ana hustle, anafanya kazi, halali, analala studio. Unanipata? Wewe unaona ni jambo la kawaida hilo. Yaani yeye mwenyewe analichukulia ni jambo la kawaida kwa sababu ni kazi yake. Naam. Lakini ukiambia mtu mwingine kwamba mtu anaweza kosa usingizi sababu ya kurecord peke yake na kuunda mziki, haizi ona kama ni la kawaida hilo, lakini kwako wewe msanii umezoea, unafanya kila siku, yani unanipata? So hiyo ngoma inaongelea vitu kama hivyo. Ngoma yenyewe inaitwa Kama Kawa. Tumeproduce mimi mwenyewe na rafiki yangu kule kwenye Galacha Records. Ngoma yenyewe video inakuja, inaanguka in the next 2 weeks, yani after tumesha promote hii nyingine ya Stay Alive ambayo ndio sababu tuko hapa leo. Okay. Sawa sawa manze. So talking about Stay Alive maze. Yani ni ngoma ambayo mimi binafsi inanigusa, alafu ni ngoma ina unasikia kwamba ni yani inaonyesha hata wewe mwenyewe kwamba umetoka level nyingine kwenda level nyingine. Kabisa. Hebu zungumzie hii ngoma. Hii ngoma ya Stay Alive haya ni mawazo yangu, yani mimi kama msanii, yani na kwa kazi ambayo ninayoifanya, na zile obstacles yani ama vile vizingiti ambavyo nina have ku inabidi nivipitie ama niviruke. So ngoma yenyewe kama unavyosikia inasema, yani ni najaribu ku stay alive ndani ya rap game. Sababu haya maisha ndo yote ambayo najua, yani unanipata? Ndio, kuna mengi ambayo ninajua, lakini hakuna mengi ambayo nayajua kuliko huu sanii wa hip hop. Unanipata? So hii ni mawazo yangu tu na maoni yangu ambayo juu ya vile ninavyo survive kwenye rap game kama msanii na kama mwananchi tu wa kawaida, unanipata? So ni about ile balance ile ya usanii na ukawaida ule tu ambao ni kama siko kwenye studio. Unajua mimi si Kevo K Force. Nikiwa kule kama uko studio wewe ni? Kama niko studio mimi ni Kevo K Force saizi manzee, watu wakinisikia wanasema manzee namba 8 kama vipi kama nini, but tukirudi na yeye kule mtaani kwetu namba 8 Kibera. Yule mama wa mboga ambaye amenishika mkono akinifundisha kuvuka barabara. Yeye anamkumbuka tu yule Kevin Ambalwa yule mdogo. Unanipata? Kevin Ambalwa. Sasa inazungumzia yani hiyo journey yani ambayo umetoka. Kabisa. That's what's up mtongo. Tunakwenda kusikiliza ngoma yenyewe ambayo inajulikana kama Stay Alive katika Mambo Mseto round ya 3. Sikaji wangu hapa ameonyesha mfano mzuri kwamba you can believe kile ambacho tunaamini kinaweza kukatimia, kwamba hajali pale ambapo ametoka changamoto zilizozo pitia za kimaisha. Kabisa. Anaangalia ndoto ambayo yuko nayo na anaamini kwamba inaweza ikatimia, na amezitimiza nyingi, bado anaendelea kutimiza zingine. Usiondoke mtu wangu, jiamini kwamba utafanikisha malengo yako, jiamini kwamba utatimiza ndoto zako mtu wangu. Ngoma ambayo inakuja kudondoka muda sio mrefu ni kutoka kwa Kevo K Force. Usiondoke. Malizia mazee, yani tumekuona kakangu hapa ambaye unaweza kumuita Kevo K Force, ame inspire watu wengi sana. Stay Alive ndio wimbo. Video utakuwa unaicheki kwenye Mseto East Africa. Make sure kama unacheki kwenye Mseto East Africa. Kabisa manzee, video yenyewe iko kwenye YouTube. Na unaweza icheki pia kwenye Mambo Mseto East Africa, yani unajua tafadhali aminia sitawai achilia, tafadhali aminia
kuwa sita waya chilia, yani tuko hapa manze tunawakilisha hip hop ya Kenya, hip hop ya Nairobi, hip hop ya namba 8, hip hop ya East Africa ndani ya Mseto East Africa. Unajua manze na kaka mkubwa ndio manake Mtuva, ndio manake na DJ Flash kwenye Dex kama kawa kama dawa, hivyo ndio tunafanikisha mtu wangu. You know what it is. Asante kwa kusikiliza Mambo Mseto. Hivyo tumemaliza show ya leo, tutapatana Mungu akijalia hapo itakapotimia kesho. Nimemaliza kesho kama kawaida kuweza kusikiliza interview alichokisema Professor J kuhusiana na kugombea urais. Usikose kusubscribe kwa YouTube channel ya Mseto East Africa. Mambo Mseto ipo ili kuwepo na itakuwepo.